Binafsi kutoshiriki klabu bingwa imewanyongonyesha kiasi? Hata kidogo, hata kidogo. Ah, haijatunyongonyesha hata kidogo. Simba Sports Club na klabu bingwa ni hivi vitu viwili vinavyoendana. Yani we are very happy kushiriki kombe la shirikisho. We are very happy and very proud. Kwanza hatukai muda mrefu kwenye kombe la shirikisho. Ndio. Unajua ingekuwa sasa ndio milele, na milele tutadumu kwenye kombe la shirikisho, tungeanza kujisikia vibaya. Lakini hii ni michuano ambayo mtu yoyote anaweza akashiriki muda wowote. Ndio. Umeelewa eh? Unaizungumzia Simba kwenye kombe la shirikisho. Swahiba pale. Widad. Widad yule. Hata kwenye kombe la shirikisho hayumo msimu huu. Ndio. Sijui umeelewa? Anacheza ligi tu. Raja Casablanca yuko wapi? Yule pale. Ndio. Hata kwenye kombe la shirikisho msimu uliopita hakuwemo. Ni kweli. Msimu huu klabu bingwa. Sijui umeelewa? Swahiba yule, Orlando. Na hivyo hivyo. Ndio amerejea. Sijui umeelewa. Na bado anatafuta tiketi ya makundi. Berkane huyo. Unamwona? Yuko zake tu kombe la shirikisho miaka nenda. Hivi ana changamoto gani? Karudi. Huyo ana changamoto gani Berkane? Huyo? Nitakuja kukuelezea. Kwa hiyo ni swala la kawaida. Unaangukia kombe la shirikisho mwakani unarudi tena. Umemwona TP Englaba Mazembe hapa? Itakuwa ndani yake iko hapo nje. Huyo hapa huyo. Huyo hapo. TP huyo bwana. TP Mazembe. Englaba. Msimu uliopita ule amecheza kombe la shirikisho. Msimu uliopita nusu. Msimu huu kaja katua nusu tena kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Dio. Kwa hiyo ni njia siju. Yaani ni njia, yaani kombe la shirikisho ni njia. Kwa hiyo sasa unapopita njia, uwezi kupita kwenye njia ukaanza kuwa unajilaumu. Kombe la shirikisho unapita zako njia, unaitumia hiyo njia, unajiboresha kwenye hiyo njia kuelekea katika hatua kubwa zaidi. Na mimi binafsi nina furaha tunashiriki kombe la shirikisho kwa sababu timu yetu kiasili haina uwezo msimu huu wa kushiriki ligi ya mabingwa. Yaani wachezaji hamna. Wachezaji kwa maana ya uzoefu. Tuanze na Kamara. Kamara of course ana uzoefu, ameshacheza sana. Kitambo sana yule. Hizi mbavu zetu za pembeni na kulia na kushoto hazina shida. Sawa bana. Tumhesabia na Noma au mtumtoe? Noma. Weka na Noma. Okay. Unaona bana. Njoo hapa katikati. Tuna Shema of course. Anajua mashindano hayo. Abdulrazak anakwenda mara ya kwanza kwenye michuano ya kimataifa. Mweke na Shamo kwa mara ya kwanza anakuja. Njoo hapa chini. Tuna Dibra pamoja na ubora wake wote, lakini hajawahi kushiriki michuano ya kimataifa. Mnete Okejefa ameshashiriki michuano ya kombe la shirikisho. Mnete Kagoma hajawahi kushiriki michuano ya kimataifa. Nani mwingine hapo? Aweso kwa mara yake ya kwanza. Nenda kwa Mukwala, sijui umeelewa. Nenda kwa Joshua Mutale, tuliwatoa kwenye hatua ya kwanza ya ligi mabingwa msimu pita. Kwa hiyo ukiangalia hiyo timu yetu haina uzoefu na michuano ya kimataifa, hasa ligi ya mabingwa. Kwa hiyo ukienda ligi ya mabingwa wanaweza wakafanya vizuri, lakini does not guarantee wao kufanya vizuri. Wanaweza wasifanye vizuri wakakwambia kwamba hatuna uzoefu, tumetumia muda huu kujifunza. Sasa kama tunatumia muda huu kujifunza, ni vema tukajifunza kwenye level nzuri ambayo haina pressure kwa upande wetu. Kwa hiyo shirikisho mnajifunza kwa maana ya kombe la shirikisho, sio club. Ndio. Wachezaji. Okay. Wanakwenda sasa kupata uzoefu. Sasa nyinyi klabu mtasubiri wachezaji wajifunze? Haina shida. Hata mkiishia makundi. Haina. No, makundi tuwezi kuishia. Okay. Ili ujifunze zaidi maraki lazima sasa uende mbali zaidi. Ndio. Lazima ucheze makundi, upate mechi 6 pale. Ndio. Lazima uende robo finali, upate mechi 2. Na uzuri wa hii michuano ama ubaya wa hii michuano, as you go higher. Yes. Kadri unavyozidi kwenda juu ndio unakutana na ugumu wa mashindano. Huko unaweza kucheza na hawa wengine. Ukifika robo unakutana na Berkane. Ukifika si nusu kuna Pyramids. Ukifika si wapi unakutana na Zamalek. Si wapi? Kwa hiyo ili upate ule uzoefu unaoutaka, lazima uhakikishe unakwenda juu ili kwenda kupata zile timu ngumu. Kwa hiyo sisi tunawapa wachezaji wetu uzoefu.
msimu huu, lakini tumeweka vile vile na mikakati ya kufanya vizuri wakati huo tunapata uzoefu. Hasa kwa nini ulifurahia Azam kutoka? Ni kama alichukua nafasi yenu? Kwanza ni upinzani, lazima hilo kubali. Na upinzani manake kila kibaya cha mpinzani wako kwako ndio faraja yako na ndio furaha yako. Afande Sele anasema adui muombee njaa. Atanyosha mikono juu hata kama alikuwa shujaa. Wewe unajua hizo mambo za kina Afande Sele. Wewe unajua nyimbo zenu hizi za nini? Za utu. La utulivu. Na utulivu. Za mapenzi, mapenzi. Ndio mambo yetu. Wewe ndio unajua. Lakini hizi huwezi kuzielewa hizo. Anazielewa. Kwa hiyo adui muombee njaa. Ndio. Na mimi na develop adui muombee kifo. Yani unatoka kwenye njaa. Kifo. Kifo kabisa. Akifa sasa hato shiriki. Ndio hicho kifo kilichomkuta. Kilichomkuta bwana Azam sasa. Haijatokea timu wiki moja tu imeaga mashindano. Siku saba kaka. Siku saba. Ni aibu. Hivi zilitimia siku saba? Hazikutimia siku sita. Hazikusita. Sasa Jumapili. Walicheza Jumamosi. Jumatano akasafiri. Jumamosi nyingine wakatolewa. Okay. Sasa hizi taarifa za AFL umezipata? AFL bado sijapata kumbe. Nasikia zinafanyika South Africa na pengine ukanda wetu wa East Africa tunaweza kuipeleka Simba na Yanga. Okay. Sasa mashindano yanakuwa makubwa zaidi. Inakuwa ni gombania goli. Gombania goli. Kila mtu anashiriki. Sasa gombania goli vipi bwana? Nisikia mtu anaenda. Si ndio. AFL yenyewe kabisa ambayo kila mtu alishiriki kwa status yake. Ni ile ambayo ilifanyika mwaka jana. Ile wanasema ilikuwa ya majaribio. Timu nane tu. Ndio majaribio ya kombe. Yaani timu nane tu haitakuja itokee. Okay. AFL kama ile. Kwa nyinyi ni tofauti na wao. Ni tofauti. Yaani timu nane tu. Yaani CAF alisema jamani tunataka kuandaa mashindano makubwa Afrika. Nani mkubwa ashiriki? Ndio Simba. Eka Simba Sports hapo. Eka Lahari. Eka Lahari hapo. Eka Mazembe. Eka Mamelodi hapo. Weka Mazembe hapo. Weka Esperance hapo. Eka Wydad. Eka Wydad hapo. Sasa hivi weka Yanga hapo. Imetosha, imetosha. Hamna mwingine wa kumongeza. Wakaambia warubaki wote walugwa lugwa tu. Mwani nilisikia kama wanakuja kuja hivi. Sema ndo muda tu. Yaani baada kumaliza tu pale wow akafunga draw ikapangwa. Imaliza hiyo. Sasa mwaka huu ndo bana kuna AFL yake, chukua huyu, chukua na yule. Okota yule, chukua na yule pale hivyo. Lakini na wao wamefanya opening ceremony. Umeona? Mliona. Tofauti na AFL ya kwenu. Kulikuwa kuna kitu gani hebu mimi kwa sababu aliperform pale Meja Kunta. Ilikuwa Kizimkazi. Kwa mama. Kwa mama. Ndio. Kwa sikuona chochote. Mimi niliona. Kulikuwa kuna kitu gani? Meja Kunta aliperform pale. Katika uwanja wa Azam Complex. Kulikuwa na burudani ya muziki. Kulikuwa kuna maajabu yoyote? Si muziki. Bas. Muziki tu. Kwa nini yenu ilikuwaje? Sasa ufunguzi wa muziki tu. Au litaka lile dude kati. Lifungue kombe la klabu bingwa. Tuache nao kaka, tusiwape faida bure tu. Walikuwa wanajitekenya. Bwana viingilio umeviweka wazi kuelekea mchezo wa kirafiki? Ya, viingilio ni shilingi 10,000 mzunguko na 20,000 VIP. Ndio. Na binafsi tumeona tayari wachezaji washaanza kwenda timu za taifa. Kwa bila shaka tutajua wachezaji wangapi tutawakosa katika huu mchezo. Wachezaji pekee tutakaowakosa ni wale wa timu ya taifa ya Tanzania. Ndio. Ali Salim. Edwin Balua pamoja na Shabalala. Ndiyo. Lakini wengine wale wote waliobaki wapo kama kawaida na watakuwepo katika mchezo wetu siku ya Jumamosi. Kwa sababu kalenda ya FIFA inaanza tarehe 1 ya mwezi wa 9. Kwa hiyo hawa wote bado wapo, wakishamaliza mechi kesho yake wanaondoka kwenda kujiunga na mataifa yao. Hakukua na sababu ya Mohamed Hussein, Edwin Balua, Ali Salim kuwepo kwenye mchezo wa kesho kutu? Walimu wa timu ya taifa wameomba. Ndiyo. Kwamba wanahitaji kidogo kupata muda kwa ajili ya maandalizi. Hasa ukiangalia Simba, tuko hapa kwa ajili ya maslahi ya taifa. Kwa hiyo tukaamua tuwaache vijana waende. Kuna wachezaji wengine wameitwa kwenye timu zao za taifa pengine. Wataondoka tarehe 1 ya mwezi wa 9. Wachezaji gani? Valente Nouma. Ndio. Steven Desse Mukwala, striker refu kuliko goli.
pamoja naye Musa Kamara. Musa Gine. Kamara. Gine Bissau. Gine. Maendeleo yako ya lugha yako vipi? Ah, niliacha. Kusoma kuna wenyewe kaka. Umeisha wapi? Ah, au muondoka na nini? Kwenye bonjour tu. Koma sava. Bas. Hapo hapo. Kakata moto. Wala neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba Sports Club, maana raha zote mnazo nyinyi. Na vitu vitatu ningependa kuzungumza na wana Simba. Cha kwanza, nimefanya tathmini yangu, wana Simba wengi bado hawavai jezi za msimu huu. Okay. Kwamba jezi ipo ndani hazinunuliwi ama inawezekana amenunua lakini havai. Havai. Sasa najua tunapenda ku, yani kuna ile raha ukikatiza na kutakia mtu kavaa jezi ya mnyama mpya. Blue, nyeupe au nyekundu. Kwa wale wote ambao wana jezi wahakikishe wanavaa. Ndiyo. Kuna fahari fulani hivi kwa jezi ya Simba. Umeona bana? Na kwa wale ambao hawajanunua, basi wahakikishe wananunua jezi zao hasa za msimu huu. Unajua watu wengi bado wana jezi za msimu. Afu bado mpya. Unajua jezi ya msimu uliopita ilikuwa kinanda sana. Yani ilikuwa kinanda, imenyooka hivi yani. Kuliko ya msimu. Msimu huu nao ni balaa, lakini msimu uliopita nao ilikuwa ni hatari. Ndiyo. Sasa kuna mtu bado anapenda kuivaa kwa sababu inampendeza na vitu kama hivyo. Sasa ile iache. Msimu huu, vaa jezi ya msimu huu. Tunakwenda kwenye mechi Jumamosi. Ndiyo. Tuhakikishe wana Simba wote tunavaa jezi mpya za msimu. Muhimu kweli kweli hilo kulizingatia. Hilo jambo la kwanza. Jambo la kwanza. La pili, tarehe 31 tuna mchezo. Na ningependa kuchukua nafasi hii kualika rasmi wana Simba kuja uwanjani siku hiyo. Ni mechi ya kirafiki ya kimataifa, lakini ni mechi ya kwenda kuwaona wachezaji wetu. Kwa wana Simba waje waione Simba yao, waje waifurahie, waifurahie Simba yao. Na muhimu ni kununua tiketi. Wahakikishe wananunua tiketi zao. Ule uwanja ni mdogo kaka ule. Sasa wale wanaotegemea kuja kununua uwanjani mara nyingi wanapataga usumbufu hapa na pale. Kuepusha, hebu nunua tiketi yako mapema. Na la mwisho ni kwamba tuendelee kuiunga mkono Simba yetu. Simba inatuhitaji kweli kweli msimu huu. Tumeanza vizuri, tuendelee vizuri, tusimame sawa sawa na timu yetu. Tuhakikishe kwamba tunapata mafanikio tuliyokusudia msimu huu. Unatabiri yoyote kwenye tuzo za msimu huu ukimalizika kutoka Simba? Maana captain Mohamed Hussein alisema kwamba tulipumzika, huu msimu tutarudi kivingine. Tutabirie tuna, katika zile tuzo ya kipa bora anachukua Musa Kamara. Yaani hiyo haina ubishi. Haina ubishi. Haina mjadala. Ndio. MVP wa ligi atakuwa ni Jean Chale Ahoua. Alafu mfungaji bora sijajua vizuri kati ya Ateba na Mukwala. Okay. Nani atakuwa mfungaji bora, lakini lazima itatoka Simba Sports Club. Na kiungo bora? Kiungo bora wakichukua chini manake tunachukua Simba Sports Club. Okay. Hilo halina mashaka hata kidogo. Wakichukua juu manake kama kawaida kati ya Wesu ama Jean Chale Ahoua. Beki bora yategemea wanachukua wapi. Wakichukua pembeni Mohamed Hussein Shabalala, mchezaji ambaye anatumia solar system, anachukua hiyo tuzo vizuri tu. Au wakichukua katikati hapa Abdurrazak Hamza anafanya kufuru sana mtoto yule kwa kweli. Unaweza kumwangalia ukajikuta unalia tu kwa machozi. Kwa furaha. Yaani kwa sababu mimi ndio sijui kama kuna Mtanzania anaweza mpira namna ile. Mpaka nilipomuona Abdurrazak Hamza akia Mungu anafanya vitu vya hatari sana. Yaani unamwangalia machozi yanatoka hivi. Nchi imebarikiwa namna hii. Yaani katika vitu ambavyo Tanzania imebarikiwa. Yeah. Ukiachilia mbali mbuga za wanyama Serengeti, Mikumi, Ngorongoro, sijui Kreta na kitu Mlima Kilimanjaro. Kitu kingine ambacho Tanzania hii imebarikiwa ni kuwa na Abdurrazak Hamza. Ni katika vitu vya kushangaza sana yule mtoto kuwa ni Mtanzania kaka. Ni ajabu mno. Nchi tumebarikiwa vipaji. Ukimwangalia Abdurrazak ndio unapata majibu kweli hii nchi tumebarikiwa. Katika vitu ambavyo tumebarikiwa Tanzania, ukitoa hivyo nilivyokutajia ni pamoja na Abdurrazak Hamza. Yule anacheza kama afisa mikopo anapokuwa anakubembeleza uchukue mkopo. Yaani taratibu na anakuelezea na faida za mkopo wenyewe.
ndicho anachofanya Abdulrazak Hamza. Akifika anachukua mali, afu akai na akai na mali, yani yule kama bahari. Anachukua, anaachia moja, anaondoka zake. Anaweza akapata gari Medi Motors pale. Ya yule kwa namna ambavyo anafanya kazi yake ile. Ningekuwa niko sawa sawa, ningempa zawadi ya mbinga. Kwani haupo sawa sawa? Ah, siko sawa sawa. Nakumbuka marehemu Hans Pop alishawahi kumpa zawadi ya gari Mohamed Hussein Shabalala. Ni kweli? Yeah, Toyota Rumio. Na hiyo inawezekana kwa semaji. Au matajiri tu wa Simba, wengi tu wakaamua akamtunuku kijana. Anafanya kazi hatari sana kaka. Hatari. Anamweka nje Karabwasha mo kaka. Hatari? Eh? Hatari sana. Wakati anakuja Abdulrazak Hamza, kila mmoja alijua anakuja kama backup. Lakini cha kushangaza, amekuwa ndio tegemeo. Hii ni hatari. Ah, mimi nitamleta Medi pale. Yule mtoto anafanya vitu hatari sana kaka. Yaani yule mimi ndo natamani kila siku Simba tucheze mechi nimuone. Kaka una furaha sana. Para. Hana haraka. Alafu anafanya vitu in accuracy. Yaani kwa ukamilifu wake. Sio unasemaga binadamu hakuna aliyekamilika. Eh. Abdulrazak ndio binadamu aliyekamilika. Ah, bwana hamna bwana. Uwanjani? Hapana. Uwanjani? Lazima mtu anayo makosa madogo madogo. Uwanjani? Hata uwanjani. Hapana, Abdulrazak amekamilika kaka. Asimeme moja. Uwanjani? Pasi. Hana makosa. Pasi zake zikoje? Zimekamilika, zimenyooka. Mipira juu. Anakwenda. Tackling. Anasafiri. Juu. Na hangaiki. Ile bato ya moja moja. Na kwa nini unajua tackling? Tackling mara nyingi huwa inatokea baada ya mtu kuwa yuko off position. Kwa hiyo unajikuta mshambuliaji tayari amesha kuacha, kwa hiyo inakulazimu wewe umkimbize kutokea nyuma. Ndio uje ufanye tackling. Sasa Abdulrazak muda wote yupo kwenye eneo lake. Yaani haruhusu. Kwa hiyo wakati mshambuliaji anapewa mpira, akigeuka hivi anakutana na Abdulrazak. Kwa Abdulrazak tu anazima papo. Afu na mwili. Ndio. Yobana anadunda, anachukua mali, anaacha. Kwa hiyo unamfananisha na beki gani? Nimesikia watu wanamfananisha na Erasto Nyoni. Aha. Nimesikia mtangazaji mmoja wa TBC anaitwa Upete anamfananisha na Erasto Nyoni. Na mimi nikimwangalia naona kama inaingia kweli hivi. Haiji na, kukataa, yani inakuja na kataa. Inaingia kwa sababu Erasto ni fundi na yeye. Erasto ni beki fundi. Ni ma ball player wazuri ambao wanacheza nyuma. Alafu Abdulrazak pia anacheza namba 6 unajua. Ndio. Na Erasto pia anacheza namba 6. Kwa hiyo inaingia naanza kupata picha ya Abdulrazak kuja kwa Erasto Nyoni. Una furaha sana? Ah, vibaya mno kaka. Maisha mazuri kaka. Maisha nimeyapatia. Bwana shukrani sana. Asante sana. Bwana semaji wa Simba Sports Club Ahmed Ali. Binafsi utakuwa umefurahia sana, lakini haujachelewa. Kama haukupata nafasi, basi tembelea YouTube channel ya Crown Media ili uweze kujua ni nini hasa kimezungumzwa siku ya leo. Jina langu ni Pablo Almas, mpaka wakati mwingine. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.